Na viongozi kutoka kaunti ya Kilifi wameirai serikali ya kitaifa kutobinafsisha vyuo vya umma katika kaunti hiyo, wakisema kuwa hatua hiyo itaathiri masomo Pwani. Wakizungumza katika hafla ya kuwatuza walimu na wanafunzi iliyoandaliwa na Mbunge wa Malindi Amina Mnyazi, viongozi hao wametoa wito kwa serikali kuongeza mgao wa vyuo vilivyo Pwani ili kuchangia kuimarika kwao kando na kuboresha elimu na nafasi za elimu katika Pwani ya Kenya. Mimi naomba serikali ya kitaifa, Pwani ya leo si kama ile ya jana. Pia sisi tumejitokeza kimasomaso kung'ang'ana masuala ya elimu. Ndio maana ukiangalia katika KCSE tunajigorota kweli, lakini pia bado tuko pale at least karibu top 150. Tulipata shule zetu za Pwani ziko pale. Tunaomba pia university zetu zibaki kuwa intact, zikuwe empowered, zipewe wanafunzi wetu wengi, ili pia pesa iwe nyingi, ili ziendelee tuwe ile level ya University of Nairobi na KU na Moi University. Asanteni, ndio maana tuweze kupata wanafunzi wengi pia bara, wapande magari na ndege waje Pwani kupata elimu. Asanteni. Kinuulize wanafunzi wa Kilifi wangapi wako ndani ya Pwani University? Wetu wanaenda wapi? Wetu wanaenda wapi? Chuo chetu gapi? Na haja ya kulipa hostel, kuna haja ya tikiti 2,300 kufika Pwani kwa geti pale kibaoni, wengine wapate degree sawa sawa na yule wa Nairobi. Lakini wetu wako wapi? Nataka niwaambie walimu hivi. I know we have so many challenges. Sini hivyo. Najua kuna challenges upande wa walimu, challenges upande wa viongozi, challenges in terms of infrastructure, challenges in terms of laws, challenges kila mahali. But right now, you have the goodwill of leaders ambayo tuko tayari kushirikiana na nyinyi kwa sababu tunajua umuhimu wa education katika maisha yetu. Sababu agenda ya kwanza ni elimu. Yale mengine ni kawaida, lakini agenda ya kwanza ni nini? Ni elimu. Na wakati huu hakuna mzazi ambaye atapatia urathi mtoto wake isipokuwa nini? Elimu. Haya tunayajua. Kwa hivyo wakati una mbunge ambaye anapeana kipaumbele elimu, huyo ukimwacha sijui utakuwa unatafuta nini tena. Magoha marehemu walisema si lazima kila mtoto apate A, si ndio? Walimu simulimsikia. Lakini wafanye vizuri zaidi ili tuwe sawa na wale watoto wengine kule sehemu nyingine za Kenya. Kwanza asipopata ile A, asipopata ile C plus and above, hataenda chochote kikuu ndani ya Kenya hii. Na sisi wa Kilifi tuna bahati. Tuko na chuo chetu kikuu hapa